Mtazamaji, ni sasa kuwa taarifa ifuatayo inahusu pombe na mtangazaji ni Kapombe. Ni taarifa ya kuchekesha haswa kwa ubunifu walionao wa Kenya, haswa katika mpaka wa Kenya na Uganda. Wengi wa wazee wana njia ya kukwepa sheria ya mtudho kwa kufunga safari kuvuka boda kuelekea upande wa Uganda kupata kinywaji au tembo inayojulikana kama kamalwa. Ni kuambua na taarifa hiyo kikamilifu. Katika kijiji cha Officers Maze, Busia, Uganda, unakaribishwa na mandhari haya, maskani wa kazi ambayo pengine inaonyesha hali ya hali katika jamii. Hata hivyo, wenyeji wa hapa wanachangamkia mazingira haya kwa dhati. Tulimpata Mama Florence Amonge akifanya kazi aliyozoea. Pombe yake hapa maarufu kama Malua ilikuwa tayari kwa mabingwa wa tembo kuiteremsha wenyewe. Hapa wanasema kameva. Hata hivyo, kinachomtia katika kilele cha furaha ni kwa wateja wake wengi wanatoka ugenini, yani Kenya. Ni saa nane mchana na hapa wanajihisi huru na bila kujali jinsi wabugiaji wamo katika shughuli ya kujifurahisha nafsi, wakipiga mafunda ya kilio hicho wanachosema cha na kando. Freedom kwa pombe Uganda hapa. Ndio naona watu wa Kenya mimi nakunya hapa. Alafu nabia kama kusakunya. Hata sipokula au nakunya tu na sibo na inafanya kazi zake. Hii ladha yake ni kama ya bia. Ladha ya pombe hii ndio kichocheo cha Kenya kuvuka mpaka. Ila muhimu kutaja ni kwamba wao hupitia mazingira magumu sana kurejea walikotoka baada kufanya kile wanachoita walevi, kupewa kwa bei nafuu. Hata hivyo, mtihani mkubwa kutokunywa pombe Kenya ni saa za mtudho. Uganda wako sawa ben sawa kila wakati kabla na baada ya saa 11. Ukienda mahali pengine ukae na wale watu wa pombe kama Kenya hapa, ni rahisi sana ukamatwe na polisi. Lakini pale Uganda iko free, kila mtu anaweza kunywa vile anataka. Hapa Kenya wanataka tu 6 jioni peke yake, kutoka 6 ukiendelea ndio kunywa pombe, ndio sababu. Sheria za Uganda kuhusu vileo hazina vizuizi vingi, na ndio sababu wa Kenya hukimbilia huko kutafuta salama. Sio unywaji tu, ila wanasema kuwa tembo hii uleta undugu miongoni mwa raia wa mataifa haya mawili. Kawaida ya unywaji hapa tangu jadi, wote hukaa kwa mviringo, kila mmoja na mrija wake, kisha kibuyu ni kimoja. Mtindo hapa, utakapotosheka basi nenda zako, bora tu umelipa. Pili, usizue vurugu. Wakimaliza wanaenda tena wakagombani. Tunaanisha tunakuwa pamoja, hiyo ni rafiki. Hata unaweza kaa mtu mwenye ujui, mtu mwenye ujui aone chochote, lakini kwa siku mbili, hakuna siku ya kwanza, siku ya pili ni mgeni yako, rafiki yako, hata ndugu yako. Lakini baada ya kupewa mchana, kosa kuu utakalotenda ni kuvuka na kurejea Kenya. Macho ya mtudho yamo wazi. Ni saa nane mchana, nimekaribishwa katika kikao hiki kupata kileo, na huenda nikivuka upande wa Kenya basi niko mlevi, nitakamatwa na kutiwa mbaroni. Lakini hapa Uganda niko huru wakati wote ule kukunywa na kutembea nitakavyo. Basi ni kitendo ambacho kinafanywa Kenya wengi, kuvuka upande huu kupata kileo na kurejea tena nyumbani. Nicolas Somboa kutoka Busia, Officers Maze, Uganda.